His scheme is to bastardize and to criminalize and to demonize the achievements we have made as a Jubilee administration using falsehood and propaganda, because he is a master of propaganda, so that tomorrow he can give us a lecture on how Jubilee has failed. Uliiba peke yako na utabeba peke yako. Manake saidi unaiba kuhuje kutuambia sisi ya nimeiba kesi hii cha tafadhali tumgawanye. Unakula peke yako na bibi yako. People must be prepared to carry their own crosses themselves. We will not allow people whose signature is keeping people in the slavery of poverty and fighting every development initiative using fake data. They come up with mega projects conceived, which there is no intention of ever implementing those projects. The intention is only to use those projects to fleece money from the treasury. Let them not target William Ruto or individuals. This is not about a person, personalities, or mandasinomics. This is about 100,000 people in Aror and Kimwarer who will get drinking water. Haya basi, hii nyumba, pesa, hii mshahara ndio hii, hii ulinunua namna gani? Na mumeona nyumba yangu hapa, mumeona nyumba yangu si hii nyumba tu ya kawaida ya watu, mtu ya kuhustle dunia hii. Hii pesa unatoa wapi? Wale ambayo wameiba wanajulikana. Wewe uliiba peke yako, chukua msalaba yako peke yako. Mwizi ni mwizi, lakini namwambia Uhuru Kenyatta asitafute mbali. Wezi hawako mbali, kikulacho kinguoni mwako. Na tusiposhika huyo mwizi na kusimamisha hao wezi, Kenya haitasonga mbele. My friends, wachane na hiyo. Wawache kuniongelea ati nimefanya harambee hapa ya kanisa, ati nimefanya harambee. Wacha kurandaranda hapa na pale kutanga-tanga ati wewe unasema mimi ndiye nitakuwa rais mwaka 2022. Mambo ya uchaguzi imemalizika. Hakuna haja ya kuzunguka Kenya hii na kuzunguka dunia hii kutembeza propaganda na porojo na fitina. Yeye amekuwa siasa miaka 30. Mjumbe, waziri, waziri mkuu. Sasa jameni, unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu mchoyo na mwenye hana. Unajuaje? Mimi ni mtu nimeenda Sunday school, nikafundishwa kwa Sunday school. Si wa Kenya ndio wanachagua rais yao? Alafu unabwaga pesa hapa, hapa unabwaga pesa hapa, mshahara yako tunajua. Alafu unasema unafanya ati tufanye live audit. Ati yo Ruto anaenda anatembea anabeba pesa kwa gunia. Wale ambayo wameiba wanajulikana. Mimi nauliza, kwani ile nyumba yeye amejenga ya 1 billion, kama hiyo 1 billion ingeweka kwa gunia haingeja? Unamwona tu yule anatembea kwa sura zake. Kisasa kwa hivyo tuanze pale. Na mimi natoa shukrani kwa Uhuru Kenyatta juzi kusema ati itaanza na yeye mwenyewe. Sisi hatutaki fujo, hatutaki fitina, hatutaki porojo. Wakisema tulete sheria mpya ili tumalize ubaguzi, tutalesa mwingine apende asipende. Wakisema pande hii ya katiba ipige msasa, tutapiga msasa mwingine apende asipende. Kwa hivyo mtu asianze kutisha wa Kenya ati yo hatutaki referendum, hatutaki nini. Nani amekwambia mambo ya referendum? Wakati ikifika kama hii, tume itasema hii ndio njia ya kusuluhisha shida hizi ambayo ina dhuru Kenya, wewe ni nani kutukataza? Tumesema vile vile hatutaki mtu kila siku kubweka bweka juu ya mambo ya 2022.
the biggest threat to our democracy, our progress, and our stability is people who have questionable democratic credentials and dictators who participate in elections, yet they cannot accept the outcome of any election. Those are the people who threaten our democracy and our stability.